Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akambariki Ibrahimu katika vitu vyake vyote. Mungu akambariki Ibrahimu katika vitu vyake vyote. Lakini Mungu anasema kwamba ili kwamba tuzipokee baraka za Ibrahimu kwa njia ya Yesu Kristo. Hebu tamani leo ukutane baraka za Yesu mwenyewe. Zile baraka ambazo amebarikia nazo Ibrahimu. Maandiko yanasema kwamba endapo utasikiliza sauti ya Bwana utabarikiwa ingiapo na utokapo, mijini na mashambani. Mifugo yako na kila kitu chako kitabarikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunataka tukaombe roho ya baraka ishuke ndani kila mmoja. Ndani ya kila mmoja. Tamani Mungu abariki watoto wako, abariki kazi yako, abariki kila kitu chako kama alivyombariki Ibrahimu. Roho ya mateso na mahangaiko, nguvu za giza, Yesu mwenyewe akavunje. Laana unayoiona iondoke katika maisha yako. Maana Yesu alifanyika laana pale msalabani ili azifute, abatilishe kila roho ya laana katika maisha yako. Hiyo laana unayoiona kwa watoto wako, laana ya umaskini, ya kutokufanikiwa katika maisha, kiuchumi, kimahusiano, katika ndoa, katika elimu. Watu wanasoma lakini hawapati kazi. Wengine hawadumu kazini kwa sababu kuna roho ya laana, kuna roho ya mateso imefunga njia za baraka. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Tusaidie Bwana. Angalia watoto wako. Angalia watoto wako Bwana. Angalia watoto wako Bwana. Wengine wanateseka katika hali ya magonjwa. Katika hali ya magonjwa, magonjwa yasiyoonekana, magonjwa yasiyoisha, yasiyosikia dawa, yasiyoponyeka, katika jina la Yesu. Tolee Mungu haya yote. Pita tu katika maisha yako. Rudi mpaka kule nyumbani kwa ndugu zako wa kiume na wa kike, katika kila eneo, katika mahusiano, katika maisha ya ndoa, katika elimu, katika mafanikio, maendeleo. Angalia tu kule kazini, angalia tu kila eneo. Mwambie Mungu angalia. Mwambie Yesu angalia. Mwambie Yesu angalia. Mwambie Yesu angalia. Mwambie Yesu angalia. Wanaonekanaje? Maisha yako yakoje? Unatamani Mungu atende nini katika maisha yako? Inua mikono yako juu kidogo. Inua mikono yako juu kidogo. Inawezekana pia haya ni kwa ajili ya dhambi ambazo zimetendeka katika familia, katika ukoo. Wengine umeyatenda mwenyewe, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Lakini amini ya kwamba yuko Mungu wa huruma. Yuko Mungu anayesamehe dhambi. Yuko Mungu anayesamehe dhambi. Yuko Mungu anayesamehe dhambi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo anasema haya. Tasani naye pamoja. Sema Bwana. Bwana. Nimekukimbilia wewe. Nisiaibike milele. Nisiangamie milele. Na kwa haki yako unisikie Bwana. Unisikie Bwana. Unisaidie Bwana. Unitazame Bwana. Uangalie na maisha yangu. Angalia na mateso na maumivu Bwana ninayapata, ninayapitia. Yesu, kimbilio langu, nguvu yangu na msaada wangu ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana uliyeteseka na uliyekufa pale msalabani ili kufuta laana zote, mateso yote na mahangaiko yote ninazopitia ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu. Mungu, niko mbele zako katika altare yako, katika madhabahu yako. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba utakaso wa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Yesu, ninakia kwamba mimi ni mwenye dhambi, na nikisema sina dhambi ninanidanganya na ninakukosea tena. Mungu, niko mbele zako, nimepiga magoti mbele ya madhabahu yako. Naomba rehema, naomba msamaha Bwana. Nisamehe mimi Bwana, nisamehe mimi Bwana kwa makosa yangu yote, kwa maovu yangu yote niliyoyatenda, kwa kujua na kutokujua, kwa dhambi zote na maovu yote ya mauaji, dhambi za kichawi, za kiganga, za
kishirikina, za ulozi, za kupiga ramli na bao, ninaomba rehema. Mungu, msamehe baba yangu, msamehe na mama yangu, msamehe babu na bibi waliomzaa baba na mama, wasamehe ndugu wote na waenga wote wa baba na mama. Mungu, dhambi yoyote, uovu wowote niliopokea kwa baba yangu na kwa mama yangu, ninakuja nazo mbele ya madhabahu yako. Ninaomba Bwana unisamehe, unirehemu kwa jina lako takatifu, kwa jina lako takatifu, na kwa damu yako Yesu ulioimwaga pale msalabani. Kwa sababu hii ninaomba sasa kuingizwa katika uhusiano wa agano la damu na wewe Yesu. Kwa sababu hii ninazikana nguvu zote za giza, uchawi, uganga, ulozi, majini, mapepo, mizimu, na yakataa roho za mateso, roho za laana na maagano yote ya nguvu za giza, na yakataa. Shetani sikia, shetani sikia, shetani sikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakukataa, ninakukana na mambo yako yote, na mambo yako yote. Kuanzia leo mimi si mali yako, familia yangu si mali yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Agano lolote nililoingia au kuingizwa kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, hilo agano la kichawi, la kiganga, la ushirikina, agano la nguvu za giza, agano na mapepo, na majini, na mizimu, kupitia ibada mbalimbali za shetani nilizoshiriki, zikampa shetani uhalali wa kutesa maisha yangu, wa kufunga baraka zangu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, nakataa hilo agano, nalivunja hilo agano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yanavunjika. Tafakari tena. Nini unaona? Ni agano gani unaona katika maisha? Linaondoka. Agano gani umewahi kuingia? Ulipoenda kwa mganga, walikufanyia ibada gani? Pengine walikuchanja, Hilo agano linaondoka. pengine walikunenea maneno, wakakulisha damu za wanyama mbalimbali, ukatoa na sadaka yako huko. Hilo agano linaondoka. Kwa sababu hili ukafunga baraka katika maisha yako, ukajikuta unapitia maisha mateso, maisha kukataliwa. Hakuna mambo nilifanya nikafanikiwa, kwa sababu kuna uovu fulani umedhiba baraka za Mungu katika maisha yako. Wewe ni mtu wa mateso tu, mtu wa mahangaiko tu. Jesus mwenyewe haribu kila kazi ya shetani katika maisha yangu, kila roho ya laana, ya mapepo, majini, mizimu, uchawi, uganga, ulozi, mateso na mahangaiko yote katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza ziharibike, ziharibike, ziharibike. Mwacheo baba. Mwacheo baba. Baba, katika jina la Yesu, kama uishike Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu aliye hai, na nitukuza jina lako tukufu takatifu katika uzuri wako Baba. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza zilizokushikilia, kokote miguu yako iko-shikiliwa, kokote nafsi yako iko-shikiliwa, ninatuma jeshi la malaika, natuma jeshi la malaika, mwachie mama, mwachie binti, mwachie binti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na chochote cha kwako kilichoshikiliwa kiachiliwe kwa sasa. Nafsi yako iachiliwe, nafsi yako iachiliwe, jina lako liachiliwe, kiburi chako kiachiliwe,
ukarejeshe. Huyo binti katika jina la Yesu ukarejeshe kwa sasa. Hilo agano lilopitia kwa kutia fedha, hizo fedha ulizotoa kumbe zikaenda kuingiza kwenye agano, na tumalizishe na malaika likasababisha agano loingia kwa kutia fedha zako. Baba katika jina la Yesu, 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 na amuru Maimuna, Masharifu, Makata, hiyo miungu ya nyoka na isambaratisha yote, na iteketeza yote, na ishambulia Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mairizi yote ile kufunga, wakakufunga mafuta 7. Mwenyezi Mungu ulisema utashuka utazipasuza irizi. Wewe ni kinyume nazo. Simama kinyume na hizo irizi zilizomfunga huyo mama, zilizomfunga huyo baba, zilizomfunga huyo binti, zilizomfunga huyo kaka, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na tileda meso. Na tileda meso. Na tileda meso. Na tileda meso. Kwenye hiyo ardhi ulikozaliwa, kwenye hiyo ardhi ulikozaliwa ambapo kitovu chako kimezikwa kule, na kuachanisha na hicho kitovu, niyo madhabahu ile kuingia kwa njia ya kitovu, hiyo chene ikata, na ikate hiyo chene, huo mnyororo katika, huo mnyororo katika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba katika Yesu, endelea kuitana Yesu, endelea kuitana Yesu, endelea kuitana Yesu, fungua kinywa chako, endelea kuitana Yesu, endelea kuitana Yesu. Baba katika Yesu, na achilia sadaka ya damu ya Yesu kufuta maagano aliingia nayo baba, hayo maagano aliyomuingiza baba kwenye roho za miungu, roho za mizimu, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta hayo maagano ya damu yako mwenyewe ulipoenda kwa ganga kijeje ukachanjwa chale. Nafuta na haya malango, nafuta na hizo chale yote, nafuta kwa damu takatifu ya Yesu. Pita Yesu mwenyewe. Tulia tukimya, tulia tukimya. Jesus, ile nguvu iliyomfufua Kristo katika mauti, wacha hiyo nguvu ipite ndani yako. Roho Mtakatifu pita, badilisha nguvu za giza zote. Badilisha kila roho zote ambazo zinawatesa watoto wako. Badilisha kila nguvu ya giza yote iliyofunga baraka za watoto wako Bwana. Katika mahusiano, katika uchumi, katika afya Bwana. Ondoa hizo nguvu za mapepo majini, nguvu za uchawi, uganga, kwa nguvu ya Kristo mfufuka. Kwa nguvu ya Kristo mfufuka. Bwana Yesu, kwa nguvu yako ya pale iliyokufufua wewe kutoka katika wafu, katika kaburi Bwana, katika mauti, hiyo nguvu ipite kwa ajili ya uponyaji, kuwafungua hao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie, msaidie huyu Bwana, msaidie mwanao wako huyu Bwana, umfungue sasa, umfungue, umweke huru, fungua malango yake yote, fungua malango yake yote kwa jina la Yesu, kwa wache nguvu ipite, itikise kila mfungo, kila chiwe la mauti, la magonjwa, toka shia, hashia, moto upite, kila chiwe na mateso, toka shia, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Pita Yesu, nafsi yako binti, nyota zako zikarejeshwe zote. Na washa moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto unapita, na washa moto, na hizo pete hizo zote taka chomoka kwa jina la Yesu. Pete zote za maji taka chia kwa jina la Yesu, moto upite, moto mtakatifu, moto mtakatifu, toka kila mahali, hashia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie huyo, yora magonjwa, toka kwenye tumbo lake, toka ndani yake, inatoka hizo roho zote zokishikana leo Baba katika jina la Yesu, kama Mungu ashie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pita Yesu mwenyewe, pita Yesu, wewe muamini, pita Yesu, wewe muamini tu kwa jina la Yesu. Mungu hapa mateso nayo yapita, Mungu anajua, yanaondoka yote, na Mungu anaona, yanaondoka yote. Hizo roho zilizokufunga Mungu anajua na anaona, wacha ziondoke, wacha zitoke, toka mwachie, achia ufahamu wake, achia chochote ulichokamata kwa jina la Yesu, kwa moto
moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto upite, moto upite, moto upite katika jina la Yesu Kristo. Unapita huo moto. Angalia Bwana. Moto mkali. Moto mkali unapita. Moto mkali unapita. Kama Mwenyezi Mungu aishivyo. Mungu aliye hai. Ndio. Wote mliofika katika mlima mtakatifu. Ndio. Mnafunguliwa, mnakombolewa kutoka katika nguvu za giza. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Nakuchomoa kwenye madhabahu ya kushikilia. Nakuchomoa kwenye madhabahu zote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya uchawi ya mama mkwe. Hiyo madhabahu ya uchawi ya mama mkwe. Ya mama mkwe inakuachia na tuma jeshi la malaika inapasuliwa hiyo madhabahu. Tunguri zote za kushikilia na zipasua kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo tunguri za mtoto wako za uganga na uchawi walikokushikilia Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na tamka rasmi nafsi yako ikakombolewe, fahamu zako zikakombolewe, kumbukumbu zako zikakombolewe, jina lako na biashara zako zote zikakombolewe kuanzia sasa. Inua hizo mikono yako yote mbili juu. Yote mawili. Muinulie Mungu. Tamani hiyo roho ya baraka imemini ndani yako. Na hiyo roho ambayo imekaa kwenye mikono ikafunga baraka zako. Kila unalolifanya ifanikiwe. Kila unalolifanya hamna mafanikio. Kwa sababu kuna roho imekaa kwenye mikono ikafunga baraka zako. Ikakamata mafanikio yako. Jesus, kuna mambo mengine mabaya umeyatenda kwenye mikono. Roho Mtakatifu pita kwenye hizo mikono. Maagano yaliyoko kwa njia hizo mikono. Hizo roho za balaa na hasara na mikosi kwenye hizo mikono. Toka achia mikono. Achia haraka. Achia kama ishivyo Mungu. Achia katika jina la Yesu. Hayo maagano. Toka achia. Achia katika jina la Yesu. Moto upite. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Ifungue kila kamba, kila kifungo, mafundo yote, mafundo. Toka achia. Moto upite. Roho za mizimu. Toka. Hamtaka. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu. Ipindue magano. Ikate. Kwa jina la Yesu. Mmemtesa kwa muda mrefu. Toka achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto upite katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ni moto. Muunganiko wote na ufalme wa giza. Muunganiko na mizimu. Kwa njia ya ndoto. Hizo ndoto. Toka achia katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Jesus. Roho Mtakatifu pita Roho Mtakatifu. Pita Roho Mtakatifu. Kuna nguvu imeshuka. Wache hiyo nguvu ishindike na hizo nguvu za giza. Na hiyo roho ya magonjwa, roho ya mateso katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Magonjwa ya kurithi. Toka achia katika jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Simwachie mtoto wako kuanzia sasa. Pita Yesu mwenyewe. Endelea kupita Yesu anapita. Miguu iliyoshikiliwa. Hiyo miguu yako. Huyo aliyekanyaga akasikia miguu imekufa ganzi. Miguu yako inafanywa operation. Hiyo ganzi inaondoka. Hiyo ganzi kwenye miguu inaondoka. Kwenye mikono inaondoka. Na washa moto. Hiyo miguu. Hicho kinyago kilichotengenezwa kwa sura na mfano wako. Kikafungwa miguu inakufa ganzi. Unashindwa kutembea. Baba katika jina la Yesu. Napasua. Nasambaratisha hilo agano liko kwenye kifua chako. Kwenye moyo, kwenye maini, kwenye kizazi. Baba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Naamuru ufunguliwe. Naamuru kukombolewe. Naamuru katika jina la Yesu. Hiyo roho ya bibi, hiyo nafsi ya bibi yako iliyokushikilia, uliounganishwa na nafsi ya bibi, hiyo nafsi ya shangazi uliounganishwa nayo, hiyo nafsi ya shangazi yako uliounganishwa nayo, na nafsi ya wajomba, ninaisambaratisha, ninakutenganisha rasmi kuanzia sasa. Upande huo, nami nazihukumu kwenda zikazikwe katika lile ziwa la moto katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Pigie Mungu makofi na vigelegele vingi sana. Ongeza tena makofi mengi sana. Makofi na vigelegele sana, ongeza tena na tena katika jina la Yesu Mungu hai. Tumsifu Yesu Kristo. Basi huduma zinaendelea kila siku hapa Kitioni.